F3 ambao leo kwa samaki takribani 1000 huko ndani. Chakula ni cha chakula maalumu kinaitwa fish pellets. Chakula cha kuelea. Ili kiweza kuelea zaidi ya masaa 12. Moto wetu unaendelea vizuri. Tunabadilisha baadhi kila baada ya wiki mbili, tunamwagilia kwenye mahindi na mazao mengine hapa shambani. Ndege ya samaki unatija. Karibuni mjifunze kwetu. Wahudumie. Karibuni kuja samaki kwa pamoja. Chakula ni mchanganyiko wa dagaa, soya, pumba za mahindi, pumba za mpunga. Chakula ambacho kinatengenezwa kwa mashine ambayo kinaondoa nyevunyevu, kinaweza kuelea. Samaki sababu ana aina ya sato, anapenda chakula kinachoelea. Anakula chakula kilichojua juu. Ndio maana tunalisha chakula cha aina hii. Tunalisha leo, tunapumzisha kesho. Ili wasiendelee na chakula kisibaki, kitapotea bila sababu. Karibuni, tunashauri.